Karibu sana katika YouTube channel yangu. Leo katika video hii nitakwenda kukufahamisha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo utaweza kuinstall operating system ya Ubuntu katika VirtualBox ambayo umeinstall katika kompyuta yako. Nimeshafahamisha ni nini VirtualBox na kazi gani haswa inafanya, na pia nilifahamisha jinsi ya kuweza kudownload VirtualBox, jinsi ya kuweza kuinstall, na baadaye nikaweza kukwambia kuwa nitakuja kufahamisha namna gani ambavyo utaweza kuinstall operating system ya Ubuntu katika VirtualBox, na ndio lengo la video hii kuweza kufanikisha hilo. So unachotakiwa kuwa nacho katika kompyuta yako ni VirtualBox na operating system hiyo ambayo unahitaji kwenda kuinstall ndani ya VirtualBox ambayo ni Ubuntu. Okay? So mimi tayari nipo hapo na vitu vyote hivyo viwili. Nipo na operating system yangu ya Ubuntu setup hii hapa katika desktop yangu ambayo ina extension ya .iso. Unatakiwa uzingatie kitu hicho unapohitaji kwenda kuinstall operating system ndani ya VirtualBox. Hakikisha upo na ile setup ambayo imeishia na .iso. Kwa kama imeishia na extension nyingine, basi jaribu kutafuta ambayo itaishia na .iso. Na jinsi ya kuweza kudownload operating system ya Ubuntu nilishawahi kufahamisha katika video zangu zilizopita nyuma. Unaweza kwenda kucheck katika YouTube channel yangu na ukakutana na hiyo video na ukaweza kwenda kufuata maelekezo ambayo yanakupeleka wewe hadi kuweza kudownload hii setup hapa. So mimi moja kwa moja nitafungua VirtualBox kwa kuweza kuisearch tu hapa. Hii hapa imekuja, nita double click na VirtualBox yangu imefunguka kama hivi. Bado haina operating system yoyote ambayo imekusanya. Sijatengeneza virtual machines yoyote toka nilipo install hii VirtualBox yangu. Na yako kwa vile ndio mara ya kwanza unaitumia utaikuta ipo kama hivi. So hapa hatua inayokwenda kufuata ni kwenda kuingia katika hii button hapa ya new. Kwa utaklik hapa sehemu iliyoandikwa new. Unapoklik hapa maana yake unaenda kutengeneza virtual machines katika hii VirtualBox yako katika hii kompyuta yako ambayo host yako ni operating system ambayo unaitumia. Kama mimi hapa ni Windows 11 ndio host yangu ambayo itahost hii virtual machines hapa. So hapa itakuhitaji kuweza, kama unavyoona kuna sehemu takribani 4 hapa. Kuna hii name and operating system, kuna vitu ambavyo utahitajika kuvijaza hapa. Then utafuata hatua inayofuata ambayo ni hii unattended install, utajaza napo. Then kuna hardware utajaza hapa, issue za RAM na processor. Tutaoneshana muda so mrefu jinsi gani ambavyo utaweza kuset hizi katika hii virtual machine yetu ambayo tunaenda kutengeneza. Na hard disk nayo utaipa storage hiyo virtual machines. So acha tuanze juu kabisa ambapo tujaze jina la hii operating system ambayo tunaenda kuinstall katika hii virtual machines yetu ambayo mimi hapa nitaandika Ubuntu. Then kisha maliza kujaza jina la hiyo virtual machines, itakuhitaji uweze kuchagua location ya hiyo virtual machines ambapo unaenda kuhifadhia path ile, lakini by default tuache hii ambayo itahifadhiwa kwa user. Then ISO image. Naona hapa inadai ISO image. So image yetu sisi ni hii hapa ambayo tunayo, ni hiyo setup yetu ya kuweza kuinstall operating system ya Ubuntu. Ndio ambayo inaitwa ISO image ambayo inahitajika hapa. So hapa mimi nitaenda kuitafuta katika kompyuta yangu na najua ipo wapi. Ipo katika desktop. Kwa nitakuja katika others, nitaingia katika desktop na ikute hii hapa, nitaiselect then nita open, na operating system yangu image ya Ubuntu itawekwa hapa katika hii ISO image, na ukiangalia huku mwisho imeishia na .iso. So baada ya hapo inachofuata ni kwenda hatua ya mbele, na ukiangalia hapa tayari imeshaitambua hii operating system ambayo nimeiweka automatic, na inatuambia type ya hii operating system niliyoiweka ni Linux. Kwa hiyo sisi tunaingiza Ubuntu. Ikitokea unaingiza Kali pia itakwambia type yake ni Linux kwa sababu wote ni Linux. Na ukiingiza Windows 7, Windows 8, Windows 10 zote zitakwambia hapa kwa hiyo ni operating system ya Windows. Then baada ya hapo itakuonyesha versions ambayo ni Ubuntu 64 bit. Hii ya kwangu hapa image yangu nilikuwa nayo. Ta click finish. Finish not finish kwa sababu huko hatujaset bado, just zimekaa automatic. Kwa hiyo una uwezo wa kuklik hapa katika HKR ukaja hapa ukaweza kuset. Sasa hivi zipo by default, zimesetiwa by default, lakini sisi tunahitaji kuweka zetu.
Mfano username mimi hapa nitaweka Mohamed Hafidh. Then katika password nitaweka password yoyote tu ambayo nitaweka just weak password kwa sababu nina uwezo wa kubadilisha baadaye. Naweza kuweka password yoyote. Baada ya hapo hostname taacha hivyo hivyo Ubuntu. Domain name acha tuache hivyo hivyo default. Then hardware hapo unaenda kuseti sasa RAM yako. Hii virtual machines katika hii VirtualBox unaoiingiza itumie RAM ngapi katika hiyo mashine yako. Ni sehemu ya kuzingatia pia. Sasa hivi hapa imeshawekwa by default, imeshagawanywa, imepewa RAM 2GB. Na mimi katika kompyuta yangu nina RAM 8GB, maana yake 2GB zitakuwa zinatumika huko katika virtual machines ambapo tukifungua hii operating system yetu ya Ubuntu ndani ya VirtualBox itakuwa inatumika. Maana yake kama RAM yako wewe ni 8, basi una uwezo wa kupunguza ukaweka RAM 2 ikawa inatumika kule katika virtual machines yako, alafu zilizobaki uko unatumia katika host machine yako. So zingatia kitu hicho, na utakapokuwa unatumia virtual machines moja kwa moja unatumia RAM yako ya kompyuta yako. Lakini utakapoizima, tutakuja kufahamishana jinsi ya kuizima operating system ambayo ipo katika virtual machines yako katika VirtualBox. Basi itakuwa ile RAM haitotumika tena, itakuwa inatumika katika kompyuta yako moja kwa moja. Na pia issue ya processor nayo iko hivyo hivyo. Kwa utaseti hapo, mimi processor nitaweka 2, so na RAM nitaweka 2GB kama hivi. Una uwezo wa kuseti ukaweka hapa ukaconvert kwenda katika MB hizo GB zako na ukaweza kuseti hapo. Kwa hiyo kama unatumia RAM kubwa kama ni 16GB unaweza kuweka hata 80 ama 4 ukaipa virtual machines yako hiyo operating system ambayo unaingiza. Then katika hard disk, sasa katika hard disk hii hata kama utakuwa hutumii hiyo virtual machines yako, umeizima mfano hiyo VirtualBox yako kabisa yani. Kwa hiyo RAM inakuwa haijachukuliwa, inakuwa upo nayo katika host machine yako moja kwa moja. Lakini hard disk utakaoiseti hapa, hata ukizima ile operating system yako katika VirtualBox ukiwa hutumii, basi bado itachukuliwa space katika diski yako na hiyo virtual machines yako. Kwa hiyo lazima uzingatie nayo, ujue storage yako na space ngapi katika diski yako, na uweze kuseti hapa virtual machine yako utaipa storage ngapi. So mimi tayari nimeipa hapa ni 25GB, nadhani inatosha. Baada ya hapo nadhani itakuwa tumemaliza kwa sasa setting hii ya haraka ya mwanzo. Then ta click finish hapa. Finish itaweza kuinstall sasa operating system yangu ya Ubuntu ndani ya virtual machines yangu ambayo nimeitengeneza hii hapa kwa kupitia VirtualBox. So utaisubiria hadi iweze kuinstall na kuweza kumaliza kuingizwa ndani ya hiyo virtual machines yako, then baadaye kuweza kuinstall. So hapa tumeletewa hapa jinsi ya kuinstall. Una install tu kama kawaida unavyoinstall operating system ya Ubuntu. Kama umeshawahi kufanya hivyo katika kompyuta ama nini, basi na humu utafuata step na hatua zile zile. So kama unavyoona inafanya installation ya files na folder mbalimbali katika virtual machines yetu. Kwa hiyo utaisubiria, kama kompyuta yako iko na specification nzuri, iko faster, basi itaweza haitoka sana, utaweza kukamilisha hilo. Lakini kama kompyuta yako nzito kidogo kama ya kwangu hii, basi itakubidi uweze kusubiria. So kama unavyoona ina install, kwa utasubiria hapa. Kama unavyojua kompyuta zetu kidogo nzito, kwa hiyo acha tuweze kusubiria hadi itakapoweza kukamilika. Usichoke kusubiria ikiwa ina install, inaingiza vitu mbalimbali katika hiyo virtual machines yako na kuweza kuhakikisha ina install hiyo operating system ya Ubuntu.
Sometime kama mashine yako ipo slow kidogo, specifications zake zipo chini, itachukua muda kidogo kuweza kukamilisha hilo. So unatakiwa kuwa na subra na kuweza kusubiria hadi iweze kukamilika. Na unaweza kuinstall operating system ya Ubuntu hata kama hujawahi kuinstall. Just kwa kuweza kufuata tu on screen instructions, basi unaweza kufanya wewe mwenyewe bila tatizo lolote. So acha tuendelee kuweza kuisubiria hapa imalize na tuendelee na step nyingine niweze kuonesha the way ambavyo operating system yetu ya Ubuntu itakavyoonekana ikiwa ndani ya virtual machines katika VirtualBox yetu. Tayari operating system yangu Ubuntu imeshaingizwa katika virtual machines yangu na tayari nina uwezo wa kuitumia. Umeona hapa imekuja username yangu ambayo nilijaza kule. Kiklik hapa nalitoa sehemu ya kutia password, nitaweka ile password ambayo nilitengeneza kule. Then nita click enter. Tayari kwa ajili ya kuweza kuitumia Ubuntu ambayo nimeinstall ndani ya hii VirtualBox yangu. Kwa hiyo tayari nipo katika kompyuta moja lakini natumiwa operating system mbili. Natumia window yangu ya kawaida ambayo nipo nayo ambayo ina host hii virtual machines ambayo nimeingiza Ubuntu. So hapa nina uwezo wa kuinteract na hii operating system ya Ubuntu bila tatizo lolote na kufanya mambo yangu mengine. So utahitajika kuweza kujifunza baadhi ya vitu katika hii virtual machine yako na jinsi gani ambavyo utaweza kuinteract na hii operating system ya Ubuntu ambayo imo ndani ya hiyo virtual box yako katika hiyo virtual machines yako. Na hizi menu huku utakuwa ukiinteract nazo mara kwa mara kwa sababu zimebeba setting mbalimbali ambazo utaweza kuzifanya. Kama unavyoona tulivyomaliza tu kuinstall imekuja imedisplay hapo operating system yetu ya Ubuntu, lakini ipo katika size ambayo haijafit katika virtual machine nzima hapa katika VirtualBox yetu. Lakini una uwezo wa kufanya hivyo kuja katika view hapo ukachagua modi gani ambayo unahitaji hii screen yako iweze kuchukua. So unaweza kuchagua hapa, mfano ukaweka adjust window size, ukaweza kuadjust. Okay, ama unaweza kuchagua full screen mode ikaenda kupelekwa katika full screen mode, lakini bado itakuwepo center. Umeona katika full screen mode lakini bado imewekwa center. So una uwezo wa kuja huku chini ukarudi tena katika size ile kuwepo, then ukaja katika device ukachagua setting ambayo unahitaji kuitumia. Unahitaji kuconfigure network kwa ajili ya kutumia katika hiyo Ubuntu operating system yako, unaweza kufanya hivyo. Kuna vitu vingi huku, kwa hiyo itakubidi uweze kujifunza kwanza jinsi gani ya kutumia virtual machines kuweza kuinteract na operating system yako ambayo umeinstall katika hizo virtual machines zako katika VirtualBox. Kuna issue za take snapshot, ina maana yake kubwa sana hii, lakini tutaweza kuiongelea katika video hii. Kama unavyoona unaikuta na hapa una recording, unaweza kuchukua recording. So acha tuweke size hapa ambayo ni adjust window size, okay? Then baada ya hapo wacha tujaribu kuingia ndani ya Ubuntu yetu. Click hapa katika menu nione applications zangu mbalimbali. Inaonyesha kio kidogo na ndio maana uzioni vizuri hapa. Ili kuweza kuifanya i display vizuri, wacha tuje katika view. Okay, resize guest, adjust window, scaled mode, switch. Okay, hiyo sasa hivi ipo katika scaled mode na tumepata picha ambayo inaonekana hivi. Kwa hiyo hii ndio operating system yetu ya Ubuntu na tayari hapa kuweza kufanya nayo kazi. Nadhani tuishie hapa katika video hii. Just nilihitaji tu kufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kuinstall operating system ya Ubuntu katika VirtualBox yako ukiwa katika kompyuta yako hiyo. Unaweza kufanya hivyo kwa kuinstall operating system nyingine pia. So kama utakuwa na swali lolote unaweza kuweka katika comment tukaweza kusaidiana. Kama kuna sehemu nimekuacha umekwama ama hujanielewa vizuri, tunaweza tukafanya hivyo. So asante sana, tukutane katika video ambazo zitafuata. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe.
Wacha nizime mimi hii virtual machine yangu, na kuja tu katika VirtualBox hapa, na uwezo wa ku right click hapa katika hii, kwa sababu hapa sasa hivi ina run virtual machine yetu ambayo operating system yetu Ubuntu ina run hii hapa. Okay, sasa na uwezo mimi wa kuizima hii kwa hapa, right click. Kuna njia nyingi za kuweza kuizima na kuistop. Kaja hapa katika stop, nika click katika power off, tayari imezimwa, na nikiingia tena itanibidi niweze kuwasha kama nawasha operating system ama kompyuta yetu, kama tunavyowasha kwa kuklik hapo katika start, na Ubuntu yetu itafunguka na tutatia password na tutaweza kuingia ndani kuinteract nayo. Asante sana, kutane katika video ambazo zitafuata. Kama kuna kitu chochote kile ambacho unahitaji kufahamu kinachohusiana na issue nzima za kompyuta ama kinachohusiana na teknolojia, unaweza ukanishtua tukaweza kusaidiana. Asante sana.